Mtazamaji wa TNG, Rais William Ruto amemwonya vikali kinara wa ODM na wafuasi wa Azimio dhidi ya maandamano ya hapo kesho, akisema kwamba atachukua hatua kali zaidi kuhusu wale ambao watakuwa wanafanya uharibifu kwenye maandamano. Karibu kwenye kituo namba 1 cha TNG, kituo ambacho kinakupa taarifa pindi tu zinapojiri. Tafadhali subscribe usipitwe na habari. Jina langu mimi ni Omache, na mtazamaji, mojepo kati ya taarifa ambazo tunazungumzia sasa hivi ni taarifa kuhusu swala la maandamano hapo kesho, ambapo kila mmoja anatarajia kuja kuona ni kipi ambacho kitakuwa kinakuja kutukia. And of course Rais William Ruto ameweza kukashifu vikali maandamano ambayo yalifanyika tarehe 7 ama 7/7 na kusema kwamba yaliweza kusababisha vifo vya watu 6 wa Kenya ambao walikuwa innocent bila hatia, na akasema kwamba ikiwa hapo kesho basi walio elekea kwenye maandamano wanapanga kufanya uharibifu, basi hata ruhusu yeye kama rais, na atakuwa atachukua hatua kali zaidi na mamlaka alionayo. Ndio tu baadhi ya masuala ambayo najiri, nitakuwa nakupasha zaidi na kukupa updates hapo kesho inshallah. Endelea kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wa Facebook. Jina langu mimi ni Omache, let's meet to the next video.